The announcement by Chief Kadhi that Muslims should have celebrated Eid Ul Adhah festival on Wednesday and not Tuesday seemed to have dampened the mood of locals in Mombasa. At the famous Makadara grounds, renowned for being an entertainment joint for the Muslim faithful during the Islamic festivals, it remained deserted. Vendors and business owners were putting final touches, hoping to capitalize on the event on Wednesday. Similar scenes mirrored in Mamangina as major streets across the town remained deserted. Even the buzzing Soko la Mbuzi market in Mwembe Tayari registered some decimal business. Na nasikitika sana, safari kazi ilikuwa mbaya sana. Yani watu wameshindwa kununua mbuzi, mbuzi ndo hizi zimebaki. Watu hawana pesa. Tumeshinda tangu jana na leo. Hivi tuomba Mungu, pengine kesho, pengine kazi iwe nzuri, hatujui mambo ya Mungu. Kuna mbuzi tuuza 5,000, kuna mbuzi tuanunua shambani 10,000, yani uchumi uko juu. Tukileta hapa tutashindwa kuuza. Sasa mtu akija yanunua mbuzi mzima ama yuweza katiwa iza tengeneze? Mbuzi akinunua mzima huwa anasaidiwa hapa kulingana na sasa nyumba zote magorofa. Hapa watu wanachinja hapa, hapa wanachukua nyama yao. Kwa hivyo wasema leo ama kesho watu ndio watakuja kununua mbuzi? Leo na kesho, leo tumemaliza party, hatujui ya kesho tena itakuwa na watu wengi ama kidogo. Kwa siku alhamdulillah nashukuru naweza pata 1,000 ama naweza pata 500 kwa siku. Nataka tusaidike serikali, tunawaomba watu wache tufanye kazi yetu kama kawaida. Wasituondoe, wakituondoa watusaidie watupeleke kwenye kazi ya idara ambayo tunajua mwisho wa mwezi tunapata pesa kuangalia familia zetu. Residents blaming the state of affairs on confusion from their religious leaders. Hii tumeanza leo kucelebrate. Lakini ile yenyewe yafaa kwa leo. Yenyewe inafaa kwa kesho. Na wale ambao wamefungua leo. Wale wamefungua leo ni kushindwa na kufunga leo. Ndio maana leo wamefungua, hawataki kumaliza. Mombasa Governor Hassan Joho, who has attended the Eid prayers, calling on the Muslim community to be mindful on their neighbors as they observe the day. La muhimu ni tuwe pamoja na tusaidie wasiojiweza, tusaidie wanyonge. Kila anayechinja akumbuke kitinjo cha leo si chake peke yake. Tuombeane mema na tubebane na tujenge umoja wetu. Tuwe Kenya moja halisi, yani purely united, unajua kwa sababu ya maslahi ya nchi yetu na undugu wetu na umoja wetu. Our diversity should be our strength. Most residents of Mombasa will be marking this auspicious day tomorrow with their friends and families. Reporting for Channel 1 News from Mombasa County, I'm Juni Karisa.